Gavana wa Meru Kiraitu Murungi amesema chama cha Jubilee kimepoteza makali yake na hakiwezi kushinda urais mwaka ujao. Murungi aliyezungumza wakati wa uzinduzi wa mpango kutoa na kusambaza matangi ya maji alikariri kuwa ingawa kwa sasa yeye na viongozi wengine wanamuunga mkono Rais Kenyatta kukamilisha muhula wake uongozini, sharti wajiandae kwa miungano mipya ya kisiasa. Murungi anaunga mkono azma ya urais ya spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi. Agnes, tuongoze kwa maombi. We want to be independent. We are not talking about Uhuru's government. Uhuru's government, we are supporting it. Kwa sababu tuko kwa Jubilee, hata kama Jubilee inasimika, we are still with it. Itamalizika next year. Wait for Jubilee in the next elections, it will be a very weak party. If you want to lose the elections, stand with the Jubilee in 2022. And the Kiraitu Murungi, they don't want to lose, you know, the election. Moto and Jubilee inakufa. So that is why it is for us to look ahead. Jubilee is part of the past. We are looking post Uhuru. What we are saying, the post Uhuru regime itakuwa namna gani? Na tumesema sisi tukiwa wa Meru lazima tuwe kwa hiyo serikali ambayo itaingia. We have to be there where the other leaders are dividing the national cake.